katika kaunti ndogo ya Naivasha baada ya mfanyikazi kuvamiwa na kundi la viboko. Mfanyikazi huyo alipoteza maisha yake punde tu alipofikishwa hospitalini katika rufaa ya Naivasha. Wakazi wa eneo hilo wamelalamikia ongezeko la viboko hao wanaotishia na kuharibu mimea, huku wakitaka shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kuwaondoa wanyamapori hao. Hapa ndio mmoja wetu aliyatakio, na hipo ziko pale chini, ziko pondi ya chini. Alikuwa kufanya kazi yake ya kawaida, akirudi kwa station hapo ndipo alatakio na hizo hipo, ikamwangusha kwa pond ya pili pale nyuma yangu. Tukamtoa akakimbishwa hospitali. Alikimbishwa mpaka Kijabe na alituacha. Na ninaona ni vile sitaendelea huku, hakuta karika juu, hata kuna offense ya kusuia wanyama kuingia huku ama watu wengine kuingia huku. Kama hiyo KWS inaweza kuja itolee hao wanyama mahali pale, wapeleke mahali sinastahili kukua. Sisi kwe sikintafia mahali na watu. Hii inaweza kuwa mzuri sana. Kitu ya pili, kama KWS wanaweza compensate familia wa Wasira, ni vizuri sana juu hiyo ni haki yake. Juu alikuwa akifanya kazi, alikuwa kwa kazi hiyo masaa. Na ni vibaya sana mtu akiwa kwa kazi na kuna wale wanastahili kuwa wamesaa suia kifo kama hiyo ya Wasira. Juu KWS tulikuwa tumeripoti kwao kama mwaka moja iliyopita, wakuja watuondolee mnyama alikuwa mmoja, wakaongezeka wakuwa wa pili, wakaongezeka wakakuwa tatu, wanne. Sasa wamesaana na wako na watoto wawili. Na sasa hao watoto wamekuwa hatari kwa binadamu, hata wafanyikazi wa hapa. Tunampatia tahadhari mkubwa wa KWS ambaye ako hapa hivi, hawa viboko within 2 hours kama atakuwa amewaondoa, sisi kama viongozi wa Naivasha tutanunua mapanga na kila kitu, hawa viboko tutawaondoa kabisa hapo. Hey, ukimalizana na hii, mkurugenzi wa elimu ya chekechea